عليه وسلم. فقد روى الشيخان البخاري ومسلم ونسمولي ميمم وويل بخاري ومسلم أن عائشة رضي الله عنها قالت يقوم بمما عائشة رضي الله زوجوياك يا مسيما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam yasumu desturi yake anafunga sana hatta naqulu mpaka sisi tunasema la yuftiru huyu hatokula tena yani hatofungua tena atafunga mpaka akutane na ramadhani alikuwa anafululiza kufunga lakini baadaye tunakuja tunamuona wayuftiru anakuja anafungua anakula siku ya pili anakula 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 hatta anakula mpaka sisi tunasema la yasumu huyo hatofunga tena mpaka ifike ramadhani hivi ndivyo ilikuwa desturi ya mtume sallallahu alaihi wasallam akipenda sana ibada ya funga lakini mahali shahida anasema mama Aisha وما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم نسيج فتاكم ونمتوم صلى الله عليه وسلم استكمل صيام شهر الكاملشا كفunga mwezi mzima illa ramadhana isipokuwa mwezi wa ramadhani peke yake huu ndio alikuwa akiukamilisha wote mtume صلى الله عليه وسلم وما رأيته ولا سجواهي كمونا mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akthara siyaman akifunga sana sana kwa maana ya sana haifanani kabisa na mwezi wote ule minhu kuliko mwezi wa ramadhani fi shaabana isipokuwa katika mwezi huu wa shaabani huu ndo mwezi ambao mtume sallallahu alayhi wasallam akionekana anafunga sana